99.9 kipindi ya Amka Na Mtaa ambapo leo ni tarehe 1 mwezi wa Oktoba mwaka 2024 ambapo ninakuandalia na vile vile kujadili masuala mbalimbali na vile vile masuala muhimu yanayozunguka taifa letu la Kenya kwa sasa. Tunao mada nzuri tu ambapo zinaguza nyanja mbalimbali za kijamii, kwa masuala ya uchumi na vile vile masuala inaambatana na kisiasa, huku tukijaribu vile vile kutoa mwanga ama kuletea ule uweza kuelewa jua changamoto zinazotukumba sisi kama wananchi wa kawaida na vile vile wewe kama mwananchi wa kawaida ambao unasikiliza hapa ndani ya 99.9 asubuhi ya leo. Kwa hivyo karibu sana hapa ndani ya kipindi kwa asubuhi ya leo. Tuko na mgeni wetu hapa Florence ameweza kufika kwa asubuhi ya leo. Natoa nafasi aweze kujitambulisha ili aweze kujieleza kwa kina kabisa katika utambulisho wake. Alafu tazidi kuzungumza naye hapa ndani ya kipindi. Kumbuka tunazungumza kupitia voice note kwenye WhatsApp. Njia nzuri tu ili kuhakikisha kwamba mazungumzo haya yana flow katika harakati nzuri. Enda pale kwenye WhatsApp kwa record voice note yako kwenye 0710606799 alafu uweze kutumia na kuweza kucheza hapa iwani. Kama njia moja wapo ya kuchukua ujumbe hisia zako pale katika kipindi. Alafu ndugu mpenzi wangu, kumbuka kwamba leo pia tunazungumza kwa siku ya leo miongoni mwa masuala ambayo tutaweza kujadili hapa pia swala kubwa tu ambalo linaangaziwa hivi leo la kuweza kuhama kutoka mfumo wa zamani wa NHIF hadi mfumo wa kisasa wa SHAM, miongoni mwa masuala mengine mengi tu ambayo tutakuwa tunazungumza hapa. Florence, karibu sana. Naomba uchukue muda dakika moja hivi unusu uweze kutueleza Florence nani anatokea wapi na nini ambao unafanya siku kwa siku ile kuhakikisha kwamba tuna uongozi bora humu nchini. Shukran. Naitwa Florence Nyaoke. Mimi ndio nasimamia shirika ambalo linaitwa Interconnected Justice ya Kenya. Interconnected Justice ni shirika ambalo linafanya kazi kuangalia vile sisi wa Afrika kutoka kila pahali, which means Afrika na inchi mbalimbali ambapo watu wetu walipelekwa kama wa Afrika, tunaweza kupata uhuru na tunaweza kuwa na demokrasia kisawa. So katika hayo maneno tunaangalia maneno ya economic empowerment, tunaangalia maneno ya you know demokrasia, politics, tunaangalia maneno ya kusoma, education ya watu, tunaangalia maneno ya mikakati ambayo imewekwa katika nchi yetu na vile ambavyo sisi kama raia wa nchi tunaweza changia kwa demokrasia bora na kwa maisha bora yetu. Unasema kwamba sisi wa Afrika bado hatujapata demokrasia ama tuko nayo tu kwa karatasi? Kwa mazungumzo ndio na kwa makaratasi ambayo yamewekwa kuna mambo ambayo yako sawa, lakini mambo ambayo tunaona yakifanyika kila wakati mara kwa mara tunaona kuna mambo ambayo kuna hitilafu. Tunaona tuna changamoto za corruption, tuna changamoto za wakati mwingine tunasema hamna, tuna changamoto za ki economy kama saizi cost of living imepanda kweli. Tukienda kuangalia hizo vitu tunaona kweli kuna muda ambao tunafaa kwenda kwa katika Afrika tunasema ambapo 65% ni youth, lakini tukiangalia vile ambavyo youth wanaweza kujimudu, vile ambavyo youth wanaweza kujijenga, tunaona hapo bado kidogo bado tuko chini. Tuko chini. Bado tuko kidogo chini. Kidogo tuko chini. So mambo ambayo tunaangazia ni mambo kama hayo. Ni nini ambayo tunaweza fanya? Tufike pahali ambapo tunaweza kujimudu bila kunyanyasa or kukandamiza wenzetu. Ndio. Ndio hivyo. Asante sana. Najua kuna mambo ambayo ulikuwa umeandaa kabla ya kuja kushiriki katika mazungumzo yetu ya asubuhi ya leo. Lakini kuna kitu ambacho wewe tunasema kwamba tunaambia tunazungumza sisi wenyewe. Manake tumekuja tukakaa chini tukagundua Florence, tutakubaliana na mimi ya kwamba matatizo yetu mengi huwa
sio viongozi wetu, ni mimi na wewe. Lakini sasa mimi na wewe tunaweza tukaketi hapa sasa hivi kama tulivyoketi, tuzungumze tukubaliane. Lakini tunapoachana hapa, unaangalia tena Florence anafanya mambo mengine opposite sana, mpaka naanza kujiuliza is it the Florence tulikuwa naye asubuhi ama ni Florence mwingine ambaye ameibuka? Tatizo huwa ni nini aswa mtu anapiga about an in less than even a day? Tukiangazia historia yetu, tumekuwa kwa historia ambayo kuanzia ukoloni na tukiendelea kukua, mambo ambayo tulikuwa tunayazingatia kama Waafrika, kama culture zetu, zilienda zikipotokwa, zilienda zikifunikwa kuanzia huo wakati wa ukoloni. Mm-hmm. So ona ambavyo watu wako tutaketi tutazungumza, lakini kitu ambacho watu wengi hawazungumzi mwanzo ni knowledge yenye tuko nayo. Ni nini ambayo tunajua kuhusu kile ambacho kinatokea kwa nchi yetu? Ndio. What do we know? Nini ambacho tunajua? Mm-hmm. Manake hii information, si information imefichwa. Ni information inapatikana. Ukienda kwenye mtandao kama unaweza yapatikana. Ndio. Ukisikiza habari wakati mwingine yapatikana. Na habari si tu ile ambayo tunasikiza moja, mbili, tatu. Habari waweza sikiza station kadhaa, kuna maneno utapata, kuna maneno utapik. Sikuizi watu wa radio, watu wa TV, wameleta mpaka ndogo ndogo zile ambazo unaweza pata. Shilingi 10 unapata habari yote. So, kidogo kidogo tu, upate huo ujumbe. Pia kuangalia mambo ambayo tuko nayo katika policies zetu. Sheria zetu vile ambavyo zimeandikwa, vitu ambavyo zinaongoza hizo policies, ndio hizo sheria zikuje. Mm-hmm. So, wengi wetu hatuna hiyo habari, hatuna hiyo information. Ndiyo. Na kwa sababu tuko hapa kila wakati tunakazana, tunafanya vyovyote vile ili kuweza kujimudu, ili kuweza kuishi maisha ambayo tungependa. Ndiyo. Watu wanasema wakati mwingine hamna muda. So mtu akitoka mtazungumza, ndiyo, ni mambo ambayo yana make sense, lakini hiyo application ataitoa aje kutoka kwa mazungumzo aiweke katika maisha yake ya kila siku, jinsi ambavyo itaweza ku sustain, jinsi mm-hmm. ambavyo ataweza kujiweza kimaisha. Ndio. Hapo ndio kidogo watu wana draw line. Kuna tunakosana. Tunakosania. Hapo kidogo tunakosana. Ndio. Asante sana. Asante sana ndugu mpenzi Sajuanga, kama nilivyosema unawasiliana nasi kupitia WhatsApp voice note na vile vile pale kwenye SMS line, ni namba ni 0710606799. Kama una swali lolote ambalo ungependa kuweza kuzungumzia, pia utaweza kutuzungumzia hapa ndani ya kipindi ya asubuhi ya leo. Florence, tukubaliana sisi kwamba gharama ya maisha imepanda sana. Na tukiangazia kwamba kuongezeko la gharama ya bidhaa muhimu kumu nchini, kama vile bei ya vyakula, mafuta ya kupika, vile vile na nyumba. Mara kwa mara serikali ilipoingia madarakani ilituambia kwamba inatujengea nyumba za bei nafuu. Na unajua kitu kikubwa ambacho kinaweka watu mijini ama kinafanya gharama za maisha sana inapanda sana mijini ni hizi vitu ambazo zinaitwa nyumba. Manake watu wanahitaji kukua katika makazi ambayo inafikia viwango vyao pia. Nini ambacho kinachangia hali hii kuongezeka kila kuchao? Ukiangalia tangu tutaanza na tangu Moi akiwa. Mm-hmm. Tulikuwa tunalipa deni. Ukubwa wa ile ushuru tunachukua. Moi alikuwa na deni ya pesa ngapi hivi? Sitazungumzia kwa sababu hapo kidogo tunaweza kosana. So deni yenye ilikuwa inalipwa ilikuwa part ya ushuru. Manake tukitoa ushuru, hatutoi ushuru tu ya kusaidia nchi. Tunatoa ushuru ya kusaidia nchi, na manake tulikuwa na hizi deni ambazo tumepewa na IMF na Junani World Bank, lazima tuzilipe. So katika hiyo harakati ya kulipa hizo deni na ule muda ambao tumepeana wa kulipa hiyo deni, tunaona kidogo lazima itoke. Mm-hmm. Badili ya kusaidia huku lazima Ndiyo. Tugawe hiyo ambayo tunatoa. Ndiyo. Which is fine. Kibaki akaingia akaipunguza kutoka I think time ya Moi ilikuwa around 78. Ndiyo. Yenye inaenda kwa deni. Mm-hmm. Kwa kila 100. Ndiyo. Kibaki akakuja akaipunguza all the way to around 38%. Kutoka hiyo 38% after Kibaki
tumona ikiendelea kupanda, saizi inaenda kufika 70%. Yeah. Kama haijapita, sino wakika. Yaeza kwa imepita kiasi. Mm-hmm. Yaenda kufika 70%. Yeah. Which means, zile vitu ambavyo tunahitaji sisi, lazima bei ipande, ndio tuweze kugaramia hiyo. Yeah. Na tunaona kila wakati, kuna mambo ambayo kama serikali yataka kufanya, na inahitaji hiyo pesa ya kuifanya. The other thing is, tumeanza kuitisha, kwanzia hii time ya Gen Z movement, tumeanza kuitisha, yaitwaje, accountability. Mm-hmm. Wajibikaji. Accountability. Yeah. Watu wawajibike. Leaders wetu wawajibike. Sisi wenyewe kama raia, tuwajibike. Tuende tutafute information, tuambie tunaitaka, tuwekeni kwa uwazi, ndio tujue nini ambayo inawezekana. Tukianza hivyo, tukiendelea hivyo, ina kuna uwezekano ambao tutapata huo ujumbe, tutapata hiyo habari na tutajua tunaendelea aje kimaisha. Ndio. Tutajua ni nini ambacho tunaweza fanya. Mm-hmm. Lakini wenyewe hatuna hiyo information, hatuitafuti manake kazi kila wakati mtu anafikiria tu kazi. Upate chakula, upate kwa kulala. Ndio hiyo imeweka watu busy. Alafu sasa watu wakiwa busy hivyo, wale viongozi tuko nao hawachukui muda pia kuzungumza na citizens. Ndiyo. Sisi kama raia hatuna hiyo access vizuri ya kuzungumza na viongozi. So katika hiyo hali unaona kuna vitu ambavyo vinapitana, kuna vitu ambavyo hatutavielewa. Mm-hmm. Kuna watu ambao kila wakati tutapata hawapati huo usaidizi ambao wanataka, hawapati vitu ambavyo wanataka. Kila wakati tunajipata tutuko katika hali ya kustruggle, katika hali ya manake hatu hata hiyo inaitwa aje policy ambayo inaweza kugaramia. Ndio. Ama kusawanisha vitu kama rent. Bado tuko mbali. Mm. Bado tuko mbali. Manake mtu akijenga nyumba, mimi saizi nikijenga nyumba. Ndio. Ninafikiria nimetumia pesa ngapi? Kama nichukua loan nalipa na nini? Mm. Kama na lazima kama nalipa loan lazima pia mimi nipate ya kujimudu kila siku. Mm. So unaona katika hiyo basi watu wanapandisha rent. Ndio. Loan rate yake pia inaenda ikipanda. Ni ngapi inachukuliwa saizi? Kuna wale wanapeana na 7. Ndio. Kuna wale wanapeana na 14. Kuna wale while Central Bank inasema hii ndio kiwango. Kiwango. Lakini wengine wanapitisha kila mtu kiwango. Kila mtu anapeana na kiwango ambayo anajisi kwa sawa. Yes. Mm. Ni hatua gani ambayo imechukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba inadhibiti mfumuko wa bidhaa ama mfumuko wa maisha humu nchini? Mara kwa mara tunaona serikali ikifanya wanaziita subsidies. Mara kwa mara tunaona wakifanya hizo subsidies. Mara kwa mara tunaona wakisema tunataka watu watuongeze bidhaa zenye zinakuja kutoka nje. While hizo bidhaa za kutoka nje hatuna uhakika nazo. Ndio. Tunaona wakati mwingine zinasaidia, manake wakati mwingine wakulima wetu pia bado hawana. But by and large tumeona serikali ikihimiza Wakenya wapande bidhaa, wapande vyakula. Wajaribu kuhakikisha that tuko na hiyo food security. Mm-hmm. Na wakizingatia hii mambo ya mazingira, mambo ya climate change, nini nafanyika, nini inawezekana. Katika serikali kuna shirika ambalo linaitwa CALRO. Ndio. CALRO Agricultural Research Institute. Yes. Mm-hmm. CALRO, mambo ambayo wanafanya, na sijui kama watu wengi wanajua, kama una shamba na unataka kupanda kitu, utaenda, uone watu wa CALRO, watakupimia mchanga yako kwa shamba yako, wakwambie ukitaka kupanda kitu, hii ndio itakuwa zaidi kwa hii mchanga ambayo uko nayo. Mm-hmm. Ukitaka kuiongezea, hii ndio itakuwa zaidi. Ndiyo. Ukitaka, so serikali yenyewe ina mikakati ambayo inaweza saidia. Lakini ujumbe tunao, habari tunayo. Shikilia hapo, tupate taarifa za habari kimuktasari. Tukirejea manake ni 2:00 asubuhi, tukirejea tutaendelea na mazungumzo yetu hapa ndani 99.9. Ndugu mpenzi wa jangu, tumefanya utangulizi tu na kuweza kuzungumzia swala la kupanda kwa gharama ya maisha hapa ndani. Tutakuja pia tuweze kuangazia masuala mengine mengi tu. Tumeangalia kuhusiana na hatua ambazo serikali imechukua, na vile vile ni swali ambalo umeulizwa hapa, je, shamba yako, when was the last time
ulipima mchanga katika shamba yako. Yani ukaita wale maafisa wa kilimo kuambia nataka muje kwangu nyumbani mkaweze kupima udongo wangu, muweze kuniambia ninahitaji kupanda vyakula vya aina gani. When was the last time you did that? Na ofisi za Caldo liko ziko tu karibu na wewe tu nyumbani, manake katika karibia kila county ziko na ofisi sawa na hiyo. Habari kimuhtasari ndani ya mtaani. Hujambo na karibu katika taarifa zetu za habari kimuktasari majira ya saa 2 asubuhi. Jina langu ni Kamadi Amata. Juhudi za kusitisha kuwasilishwa bungeni kwa hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini ziligonga mwamba mapema hapo jana. Hoja tatu ziliwasilishwa mahakamani kupinga jaribio la kumtimua Gachagua hapo jana na hazikufaulu. Majaji katika kesi mbalimbali walisema kwamba kesi hizo zitaanza kusikilizwa kuanzia tarehe 7 hadi 9 mwezi huu wa Oktoba. Gachagua anashutumiwa na wabunge kwa madai ya ufisadi na vile vile ukabila, na anatarajiwa na hoja ya kutimuliwa kwake inatarajiwa kuwasilishwa baadaye vile bungeni. Wizara ya Afya ikishirikiana na maafisa wa afya kaunti ndogo ya Dagoretti walianzisha mafunzo maalum kwa lengo la kuwaelimisha na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza ya polio. Shughuli hiyo ilifanyika katika shule ya chekechea ya Kawangware, ilihusisha kundi la wakazi waliojifunza jinsi ya kuendesha kampeni za kuhamasisha jamii kuhusu chanjo hiyo. Mafunzo hayo yalianzishwa baada ya ripoti za visa vya polio kuripotiwa nchini, ambapo Nairobi iliripoti kisa kimoja, Garissa iliripoti vilevile kisa kimoja, Turkana visa vinne. Na kwenye taarifa ambayo utakuwa unaipata kamilifu majira ya saa 3 asubuhi. Kufuatia tarehe ya mwisho ambayo ni leo ya kusajiliwa kwa mfumo wa bima ya afya ya jamii ya Social Health Authority ambayo ni leo Oktoba 1, mjadala kuhusu utekelezaji wake unaendelea kushika kasi. Mikutano ya umma na majadiliano yanafanyika kote nchini, huku Wakenya wengi wakipinga mfumo huo mpya wakidai kuwa hauna kipaumbele katika kukidhi mahitaji ya afya ya Wakenya. Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi humu nchini EACC imeibua wasiwasi kuhusu visa vya watu kutumia karatasi gushi za masomo kupata nafasi za kazi serikalini. Kulingana na ripoti ya robo mwaka ya tume hiyo, visa hivyo vimeongezeka huku idadi kubwa ya Wakenya wakitumia vyeti gushi vya shahada na stashahada kupata kazi za hadhi ya juu kinyume na sheria. Saa 3 asubuhi mwenzangu Masia Tieno atakupa taarifa hizi na zingine kamilifu ambazo anaziandaa katika chumba cha pili. Hii ni Amka na Mtaa, na kumbuka kwamba tunazungumza kuhusiana na masuala ambayo yanatuhusu hapa ndani ya kipindi asubuhi ya sasa. Familia ndio moyo wa kila nyumba. Lakini kwa msukosuko wa maisha ya kila siku, inaweza kuwa ngumu kupata wakati wa afya yako. Hapo ndipo mamlaka ya afya ya jamii ya Social Health Authority, yani SHA, inapoingilia. Kuanzia uchunguzi wa kinga hadi matibabu maalum, SHA itahakikisha ulinzi wa kifedha unakulinda wewe na familia yako dhidi ya gharama kubwa za matibabu. SHA inagharamia matibabu ya huduma za wagonjwa nje, huduma za wagonjwa kulala, huduma za afya uzazi, watoto wachanga na watoto, matibabu ya utunzaji wa figo, ustawi wa kiakili, huduma za upasuaji, huduma za kansa, picha za matibabu na huduma zingine za uchunguzi, matibabu ya nje ya nchi na magonjwa mengine. Kwa sababu familia yenye afya ni familia yenye furaha. Jiunge nasi ili huduma ya afya iwe ya maana kwako, familia yako na jamii yako. Jisajili na mamlaka ya afya ya jamii ya SHA leo. Piga *147# au tembelea www.sha.go.ke ili kujiandikisha. Social Health Authority, bima bora afya nyumbani. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawafanyi mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe,
to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma ulipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom. For you, Mtaani Radio. Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Karibu tena msikilizaji wangu hapa ndani ya 99.9. Dakika zimesonga ni 8 baada ya saa 2 asubuhi Oktoba tarehe 1, 2024. Jina langu ni Mzee Mzima Kamadi ya Mata. Mgeni wetu ni Florence Nyaoke ambaye tuko naye hapa asubuhi ya leo. Florence ni mtaalamu pia katika masuala ya uongozi, vile vile masuala ya demokrasia na vile vile masuala ya human rights ama kupenda haki za kibinadamu. Tunazungumza kuhusiana na changamoto na vile vile hisia ibuka kuhusiana na taifa letu na vile vile jinsi tunaweza tukachangia vile vile kuleta katika uongozi bora katika nchi. Tumeanza kukuangazia pia kupanda kwa gharama ya maisha na jinsi serikali inavyofanya na jinsi wewe mwenyewe pia unazofanya pale nyumbani ili kuweza kukabiliana na hali hii. Na vipi kitu ambacho wewe pia unaweza kaweza kufanya pale kuweza kusaidia katika kutatua matatizo ambayo yanatukumba hapa. Ndugu mpenzi msaji wangu, na vile vile unaweza kawasilia nasi kama nilivyosema hapo awali kwenye 0710606799. Florence, kama kuna kitu ambacho Wakenya wanajivunia sana na siku hizi ndio naona kama inaonekana kwamba inaanza kuwa na matatizo kidogo kidogo, ni kitu ambacho kinaitwa ugatuzi. Katiba ya mwaka 2010 ilitupatia kitu ambacho kinaitwa ugatuzi, ndio tuache kulia. Msikizaji wangu ambaye yuko maeneo ya Garissa kwa mfano, aache kulia akisema oh lazima nikuje Nairobi ili niweze kupata services. Mwingine ambaye yuko tembe Mombasa, aache kusema oh si Nairobi wamechukua mali zetu zote kutoka bandari wamepeleka Nairobi. Yule ambaye yuko magharibi mwa nchi, yule ambaye yuko maeneo ya Gusii, wapi yani wako na ile uwezo wana access like billions. We're talking about billions ambazo zinaenda katika hizi counties. Hii ugatuzi, katika ile utekelezaji wa ugatuzi, mafanikio na changamoto zake zimekuaje? Asante kwa kuuliza hilo swali. Manake kila mtu yofikiria katika county mambo yametatulika. Lakini sivyo. Manake huu gatuzi lazima uende hand in hand na vile ambavyo sisi pia kama raia tunafuatilia mambo yetu. Waona county kama Makueni wamejaribu kabisa kuleta raia wao karibu, wamejaribu kabisa kuita watu ambao wanaweza kusaidia kuchangia, kuona jinsi ambavyo wanachukua ushuru wa kutoka huko, jinsi ambavyo wanaitumia na ni nini haswa watu wanahitaji. So ukipata county ambazo viongozi wako na huo, you know, huo ujuzi wa kufanya hivyo, then waona yasonga mbele. Katika county nyingine waona bado kuna shida, bado kuna hitilafu. Pia katika siasa, kama umekuwa ukifuata siasa vizuri, utaona mara kwa mara kuna watu ambao wanasema kuna pesa ambazo zilikuwa ziende lakini hazijaenda, bado hazijafika kwenye county. So tunaona kama when was it, early this year, watu health workers walikuwa na wanataka kugoma, wale ambao wameemployiwa na county, manake pesa zao bado hazikuwa zimefika kwa county. So county bado haikuwa imeweza kuwalipa. Hizo ni kama changamoto. Kutoka kwa treasury kwenda kwenye county unachukua muda gani, bado hatujajua kabisa. Kutoka ikifika kwa county kulingana na hiyo budget ambayo county imetengeneza inachukua muda gani, process ya county, bado raia bado hawana huo ujumbe kabisa. Pia tunaona kuna processes ambazo county zatumia kutengeneza nitaita manifesto for lack of a better word, kitu kinaitwa CIDP. Yeah. The county development plan. So wakitengeneza hiyo CIDP huwa wanaita raia wakuje waseme ni nini haswa priority yao, ni nini ambao wanafaa kutilia maanani, nini ambao wanafaa kujua.
Hivyo vitu ndivyo sasa county ikishachukua ikimaliza kutengeneza pamoja na sekta zote ambazo ziko kwenye hiyo county, then yapita huku juu yafika kwa national government, then ndio wajue ni pesa ngapi zitaenda kwenye county kulingana na mahitaji yao, which makes a lot of sense kwa sababu kwa county, wale ambao wako kwa county ndio ambao wanafaa kujua ni nini wanahitaji kwa county yao. Ndio. So hiyo ku sasa changamoto pia hapo imekuwa watu wengi hawafuatili. Manake siku ambayo watu wanaenda kufanya hiyo shughuli huwa yaekwa kwa gazeti. Huwa tununui gazeti kama wa Kenya. Rarely. Gazeti watu wa maofisi ndio wananunua. Watu wa maofisi ndio wananunua gazeti. Mimi nikienda kwangu ofisini napata gazeti iko nitaiangalia. Mimi mwenyewe sitatoka nikienda kununua. Manake hiyo shilingi 60, 70 ya kununua gazeti itanunulia chakula. Ndiyo. Waona? Mm-hmm. So kuna vile ambavyo huu so, ujumbe. So information inafaa ikuwe inawekwa wapi? Kando na gazeti. Manake sheria mm-hmm. Brand duty, magavana sa zingine tunawalaumu bure. Manake sheria ndio inasema waweke hayo matangazo kwenye gazeti. Kweli? Sheria yasema yako kwenye gazeti. Kuna, kama kuna uwezekano, kukue na waona hivi ambavyo wamesema services mingi ziko kwenye USSD. Ndio. Manake USSD hata kama una kabambe utaona. Ya kujalini ya tokea lini. Iko siku gani. Ndio. Ikiwa area yetu tunafikiwa lini. Manake hayo mazungumzo yanaenda kwa kila area. Kama Nairobi County yataenda kwa kila ward. Ya kiangalia, ya kizungumzo, watu wa kizungumza ndio waya kusanye. Mm-hmm. Na yanaenda lini. Na waya nafanyika vipi. Naona sana youth groups pia wanajaribu sana kufanya hii shughuli kuelimisha wenzao wapate kujua. Ndiyo. That hizi vitu ziko. Tukapata tu mtu pia ambaye anaweza enda kama kwenye TikTok, naona hiyo ndio watu siku hizo wanapenda. Kama kwenye TikTok, kwenye social media, ujumbe ukitokea na anasema tu akifuata, na kuna watu ambao wanakuja kuzungumzia mambo in small bits kama ambavyo vile tuliona hii wakati wa maandamano. Ndiyo. Bits ndogo ndogo ambazo watu wanaweza kuelewa. Vitu tu uchukue kitu moja kinachambuliwa watu waelewe, watu wafanye. Na hizo ni vitu watu wanapenda, watu watafikia. Wamama zetu, manyanya zetu labda kwa kabambe kuona sidhani wataona, lazima saa zingine wasomewe na mtu. Ndiyo. Lakini hiyo USSD itasaidia sana kufuatilia. Ndiyo. Manake mtu anaweza kuona ajue ni nini inafanyika kwa kaunti yangu. News ya kaunti iko vipi. Naona kaunti nyingine, places kama kwenye, kunaitwa aje, kama kwetu, nimelelewa Kajiado. Na wakati mwingine ukitembea, ukifika pahali kama sokoni, kuna kitu ambacho yaekwa, saa zingine unapata kuna notices, vitu ambavyo yaekwa. Mm. Kuna vitu kama hizo, ambazo ni accessible to kila mtu, zinawezekana. Na nikuwa nimeona kama serikali ilikuwa imesema itajaribu kujenga masoko, ndio watu at least wasikuwa wananyeshewa wakiwa sokoni, kukuwe na some kind of structure. Kama shades. Kukuwe na some kind of structure. It would be good to have notice board places kama hizo. Ndiyo. Ambavyo watu wanaweza pata huu ujumbe. Manake ni place kila mtu yuenda. Ni place accessible to watu wengi. In a way that watu wanaweza pata. Lakini kando na hayo, serikali iko na our MCAs wenye wako kwa ground. Iko na our elders. Nimeona kwa mtaa tuko na watu wa nyumba 10, tuko na watu. So hiyo information inaweza kufikia watu. Si eti haiwezi. Yaweza kufikia watu. Tubadili mbinu tu. Tufuate tu ile ambayo imewekwa, systems ambazo ziko. Ndio. Manake ziko na zimetengenezwa. Tunazitumia vipi? Hizi serikali za kaunti zimetimiza wajibu wao kwa kutoa huduma muhimu katika jamii zetu kama vile afya, elimu, miundo misingi umezungumzia hapo katika masoko, nikisema kwamba kuna zinajaribu, kuna zijaribu. Tuzungumzie hapa kwa sana sana hapa kwa afya na elimu. Katika serikali za ugatuzi tunajua elimu ni masomo ya chekechea, ECD. Alafu katika afya tunajua kwamba afya iligatuliwa. Ndio tunazungumza kuhusiana na masuala ya SHA na SHIF na NHIF leo. Mwananchi wa kawaida atapata huduma nzuri
miaka 10 chini ya katiba mpya bado kulikuwa na matatizo. Ndio tumeingia katika mambo mengine tena mapya. Unaona kwamba mwananchi katika kipindi kijacho atakuwa na matatizo kupata afya ama itaimarika? Tunatumai kuwa itaimarika. And nikisema hivyo ni kwa sababu tunaona wananchi wakiwa na ile hamu ya kujua. Tangu maandamano yaanze tunaona wananchi wakiwa na ile hamu ya kujua. Mm. Wanataka kujua nini ambayo yafanyika, ni nini ambayo ifanyiki, hii system yetu inawaka vipi, serikali yetu inatusaidia vipi, inafanya nini na ni wapi ambapo tunaweza kufanya ndio sisi tuweze kuishi maisha ambayo tunafikiria tunafaa kwa tukiishi. Ile maisha ambayo ni nzuri kama wananchi wa Kenya. So by and large tunaona zikiendelea. Of course kumekuwa na changamoto tangu ugatuzi kwa sababu wakati mwingine kama hospitali tunaona sio kila county iko na hospitali kama hii ya level 5. Hizi za kama Kenyatta kama wapi sio kila county ambayo iko nayo. So bado kuna changamoto za kufikisha watu. So kuna wale ambao lazima watoke kwa hii county waende kwa hii county nyingine. Tuliona tena changamoto kwa hiyo sekta ya health ambapo especially time yenye walikuwa na tulikuwa tunabadilisha kutoka kwa NHIF shift. Mm-hmm. Tuliona kidogo changamoto hapo. Tukiangalia vile ambavyo watu especially hospitali zilikuwa zinaweza kupatia watu hiyo access. Ndiyo. Tumeona katika ugatuzi tumeona hiyo strikes. Saa zingine tumeona nationwide, saa zingine tumeona kwa county. Wakisema bado hatujalipwa. Tunafanya nini? Manake hatujalipwa tutapeanaje services kama sisi wenyewe afya yetu? Manake ukikaa kama hujalipwa wewe mwenyewe afya yako si nzuri. So kuna hizo changamoto. Na hizo changamoto some of them ni ushuru ambao inachukuliwa katika county. Wakati mwingine wengi wetu wa Kenya hatupendi kulipa ushuru. Mm. Si uongo. Wengi wetu hatupendi kulipa ushuru. And part of it is hatuoni ni nini hiyo ushuru inafanya. Hatujaipata hiyo report ya kusema ushuru wetu yenye tumetoa ni hii imefanya na ni hii haijafanya na ni hivi inaendelea. Sisi tuona tu kila siku watu wanasema claims za corruption zimefanyika nini, tunangoja audit report ya kutoka wapi, ya kutoka kwa auditor general. Yeah. Bado hatuna huo ufahamu ama hatuna huo information ya kutuonyesha ushuru yetu yaenda wapi. So part of it ni hiyo collection ya ushuru yenye wakati mwingine haiko maximized. The other part of it ni vile ambavyo resources zinafikia county na timeline gani ndio waweze kufanya vitu ambavyo wanahitaji kufanya. Hizi kisekali za county zinafaa zifanye nini kupunguza ufisadi ndani yake? Maana kama umetaja tunafaa kufanya nini? Ama serikali zinafaa zifanye nini kupunguza gumu? Zinafaa kupunguza ziweze kupunguza. At least hata kama watamaliza iweze kupunguza. Manake kuanzia pale kwenye kuandika wafanyikazi ambao hawana stakabadhi. Kuna wengine ambao hata huko mitaani unajua kingine ambacho huwa kinanikera sana ni kwamba tunajua tu Florence alikanyaga shule lakini kwaenda kwa sababu moja ama nyingine hakuweza kumaliza na hatujamuona akirejea shule. Lakini sasa yeye ndio CEO mali fulani pale. Tunatarajia asimamie wagonjwa pale. Tunatarajia asimamie vitu kama hizi. I think umeisema. La kwanza ni kuhakikisha that kila mtu ambaye anafanya kazi hapo ako na ile qualification na uwezo. Tunasema mambo matatu. Kuna capacity, kuna skill set na kuna commitment. Capacity ni mimi nikiwa nimesomea hii ambayo nimesomea nina uwezo wa kuifanya. Manake kusomea na kuifanya ni mambo mbili tofauti. Ndiyo. So kuangalia hiyo katika hiyo process ya interview, process ya kuambia watu wafike itakuwa muhimu sana. Nyingine pia ni kuhakikisha ile mikakati ambayo imewekwa inafuatiliwa kwa umakini na kuna systems ambazo zinasema hivi ndio watu wanakuwa accountable na kuna systems ambazo zinasema hivi ndio watu hivi ukikosea hapa hii ndio tunafanya. Na najua constitution yetu ya tuprovidea kitu kama hivyo vizuri. Tuko na anti-corruption committee, anti-corruption outfit, commission. Yenye inafanya
you know, ambayo inafaa kwa ikifanya hii kazi, ambayo inafaa kwa ikichukulia watu hatua katika hizo claims za corruption. Lakini tumeona mara kwa mara kesi zimeenda kwa judiciary, zimefika koti ya chini imesema hiyo ni kesi ya corruption, mtu afanye nini? Tuchukue hatua. Mtu ameenda kwa appeal, akaenda kwa nyingine, while ni constitutional right ya mtu kufanya hivyo. Yeah. Lazima kukue na a good level of accountability, mm-hmm, yenye itaruhusu vitu ambavyo vinaonekana kwa uwazi, yeah, kukua na usawa katika hizo judgment. Kukua tuna usawa fulani ambayo inafanya watu wakue held accountable kabisa. Manake tumuona watu wa Eurobond, tumuona hii kesi nini ya partner kitambo, ndio wafunge like urgency. Hmm. Tumuona juzi KICC ilikuwa inauzwa, saa hii tunasikia habari ya Adani. Ndio. Tunasonga tu, lakini ni nini haswa tunafanya, ama ni nini haswa kama serikali inaweza kuwekwa, ama ni nini haswa kama wananchi, manake serikali ni sisi tunaform. Ndio. Tunaenda tunapiga kura, tunasema huyu. Ni nini haswa kama sisi wananchi tunafaa kuzingatia ndio tuhakikishe kwamba haya maswala yamefuatwa. Asante sana. Hapo ndani ya ugatuzi kuna mfumo maswala kuhusiana na accessibility tu kwa mfumo wa afya. Vile vile kumekuwa na changamoto mingi tu kwenye mfumo huu wa afya, ikiwemo migomo kama ulivyosema, ukosefu wa vifaa vya kazi, pia tumeona madaktari wakiteta, wahudumu wa afya pia wakiteta, uhaba wa wafanyikazi wa kutosha pia katika hospitali zetu. Tumeona hata juma lililopita kuna mmoja wa madaktari wanafunzi ambaye aliamua akaamua kujitoa uhai kutokana na ile mazingira magumu ya kufanya kazi kwa muda mrefu, miongoni mwa masuala mengine mengi tu. Pengine ukimalizia tu, unadhani ya kwamba ni hatua gani ambazo zinastahili kuchukuliwa ili kuboresha utoaji huduma wa afya katika hospitali zetu za umu nchini? Kando na iwe ni kwa sisi ambao tunaenda kutafuta huduma, na vile vile kwa wale ambao wanatupatia hizo huduma, ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili kila mtu aweze kuridhika? Kamadi, naona ni kama sisi kama wananchi, kama binadamu, ni vigumu sana kuturithisha. Lakini, ili services zikuwe provided vizuri, one, nimeona hii policy mpya ya SHA. Mm-hmm. Imeleta structure kwa vile ambavyo NHIF ilikuwa inafanya. Ndiyo. Which means, mwanzo kabisa, while NHIF ilikuwa ukiregister lazima ulipe ndio upate huduma, yeah, SHA inajaribu kufanya ukiregister waweza kuaccess huduma. Mm. At least the basics itasaidia. Ndio. Pili, imezicategorize vizuri so that vitu vingine ambavyo saa zingine hazikuwa zinapatikana, manake kuna magonjwa mengine yenye ni inapatikana sana kwa region fulani. Mm. Case in point, kitu kama sickle cell. Ndio. So iko na provision ya kufactor vitu kama hivyo within your system yake. Hiyo ni, that is one step in the right direction. Kitu nyingine pia ni kama government, kama serikali, imekuwa ikiwork na our development partners. Our development partners are sometimes the United States government, sometimes different governments, wakusaidia kuhakikisha mambo ya development imefanyika. Na katika hiyo kufanya kazi nao, kuprioritize afya ya wananchi, which means pahali ambapo hakuna vifaa, tunaweza kupata vifaa. Kando na vifaa, wale ambao wana ujuzi wa kutumia hivyo vifaa. Manake unaweza kuwa na vifaa, lakini hamna mtu ambaye ana ujuzi wa kutumia hivyo vifaa. Wanapatikana, watapatikana, wako wapi? La tatu, ambapo nimeona tena kwenye county, wakati mwingine waenda kwa county, unaenda kuchukua huduma, lakini yule ambayo anakuhudumia hapo si wa kutoka kwa hiyo county. Reason being, watu tofauti wanasoma vitu tofauti. Mm. Na wakati mwingine yule ame specialize na kitu ambacho unahitaji, si wa kutoka county yenu. Mm. So first of all, tumalize tu ukabila. Ni service tunakuja kupewa. Ndiyo. Ni service ambayo tunahitaji. Ni service ambayo itatusaidia sisi. Mm-hmm. So tutoe ukabila kwa hiyo service. Tutoe mtu wetu kwa hiyo service. Mm. Tuhakikishe hiyo service inapeanwa vile ambavyo inafaa. Ndiyo. And fourth,
there's a time hakukuwa na madawa bidhaa hizi ambazo zinahitajika zenye zingekuwa zimetolewa pahali. Yeah. Na katika hiyo tuliona kitu kama scandal hapo Kemsa na vitu kama hivyo. Yeah. So la nne ambalo yaweza kuwa ya gandamiza hizi zingine ni tukue na a proper channel na tumeshinda tukizungumzia ya kupambana na ufisadi, yeah, ya kumaliza ufisadi. Manake kama madawa yanakuja na hayafiki, then bado utaenda utaona daktari, utamaliza process ya kwanza. Aya, madawa ambayo yatakutibu utatoa wapi? So kufuatilia tu, kutilia maanani kuona vitu ambavyo vinabadilika. Lakini sana sana kuwe na vifaa, kuwe na watu ambao wana ujuzi wa kuhudumia watu, na pia kuwe na hospitali mingi siku hizi zimeanza kuwa na hiyo segment ya mental health. Na si kwa sababu, you know, sisi wote tuna upungufu, lakini kwa sababu mambo ambayo yanaendelea yanahitaji tufike kwa level. Mara kwa mara mtu anahitaji mtu ambaye anazungumza na yeye, mtu ambaye akizungumza na wewe, si mambo yako atapeleka pahali, si mambo yako atafanyia nini, atafikia kuinje, si za huko. Ndio maana sasa naona hospitali mingi zimewekwa. Tukaendelea hivyo kuweka, itamaanisha watu ambao wanafika hospitalini wanaweza kupata huo services. Then tuko na social workers wengi sana in this country. Ndio. Part of kuhakikisha that our healthcare inafanya kazi vizuri ni ku integrate how social workers into what the system looks like. Mm-hmm. Na hii ndio function ya social workers kwa hii system. Social workers ni mtu ambaye anakaa mtaani, anajua nikikaa kwa hii mtaa kama sasa hapa Kabiria. Anajua kwa region yenye yuko watu wangapi wako na changamoto za health, watu wangapi wako na changamoto za chakula, watu wangapi wako na changamoto ya kitu fulani, watu wangapi wako na changamoto ya nini. Na sasa huyo social worker kazi yake huwa every so often anaenda kuwatembelea, kuwaona wanaendelea aje, hali gani, ni nini naweza kuwa imepungua. Then it goes back, it feeds into vile inaenda kwa system ya government. Government inajua kwa hii region hii ndio kitu inahitajika, all the way to the higher channels. Manake vitu zinajulikana kwa ground, ule ako chini ndiye anaweza kujua. Na kwa hospitali kuna magonjwa ambayo especially chronic illness, watu wa cancer, watu wa vitu kama sickle cell, kuna magonjwa ambayo mtu anachoka kuzungumzia after some time. So kukua tu na hiyo somebody that is able to follow up, anampa encouragement, anamwambia sasa najua time yako imefika ya hospitali, ulienda siku kuona hospitalini. Uko mzima, uko vipi, tukukujie, mambo yanaendelea aje. Ndio tuendelee, kila mtu akuwe anapata huo hizo huduma, kila mtu akuwe na channel ya system. Na Kenya hiyo pia itafanya ni a lot of social workers, watu wenye wamefanya social work wanatafuta kazi huku nje. Asante. So tutaongeza tena kwa employment hapo itakuwa iweze kusaidia kabisa. Unajua tunapozungumza kuhusiana na masuala ya ufisadi, ni mara nyingi sana inakuwa inatatiza watu wengi sana katika ile uongozi. Manake tukijaribu kuleta uongozi bora, ufisadi lazima tujitokeze hapo ndani. Inakuja inavuruga watu wengi sana. Wakumezungumzia pia kuhusiana na swala la CHPs, jinsi wanavyoitwa siku hizi. Na nikasema kwamba mara nyingi sijui ni uongozi ni planning huwa hatuna ama ni vipi. Manake ukisikiza jinsi magavana wanavyozindua masuala yao ya health, wanasema tutatumia CHP to make sure wamefikia kila nyumba. Tulikuwa nyumba 100, sasa tumepunguza paka 50. Yaani kila mtu atafikia watu. Tukaona wengine wanapatiana paka bags ziko na vitu za kupima pressure na wengine kama hayo. CHP mwenyewe hajui kupima hizo vitu. Hajui kutumia vifaa ambavyo umempatia. Inakuwa ni matatizo makubwa zaidi. Kwa hivyo yuko tu na mizigo pale ambazo zinaweza zikasaidia, lakini inakuwa ni vigumu zaidi. Tuzungumze kuhusiana na ukosefu wa ajira. Na tunapozungumza kuhusiana na ukosefu wa ajira, siko vijana tu. Manake ijapokuwa idadi kubwa ya watu ambao hawana ajira ni vijana, na ndio the real market ama the real force ambao wako na ujuzi na mambo mengine kama hayo. Unapata kwamba ukosefu wa ajira kwa vijana ni swala ngumu na sugu vile vile kabisa. Sababu zake ni zipi? Na tunaweza kuzitatua vipi? Manake unapozungumza unawaambia wewe ulipelekwa shule ndio ukatafute kubuni kazi.
kuna mbunge fulani pale Tanzania alisema wewe ulikosa kubuni nafasi za kazi ukuja kuomba ubunge ukuja katika bunge la kitaifa. Lakini sasa unaambia yule kijana enda kubuni nafasi za kazi pale nje. Florence, inawezekana? Kuna mambo kuna maswala ambayo yanakuja hapo katika mambo ya ajira. La kwanza ni system yetu ya education. System yetu ya kusoma yatutayarisha vipi kuweza kujikimu kimaisha. Nilisoma system ya 844. Na system ya 844 ilikuwa ya kukram. Nishike nipite nisonge. Hiyo ambayo nimeshika nimepita nikasonga, nimeisahau. Nikimaliza manake yangu ilikuwa nipite hii, nisonge niende nyingine. Ndiyo. So kila stage waenda kama wasahau. Manake sasa lazima uclear memory kwa stage nyingine. When you are living for today, lazima uclear memory kwa the next level. Ndiyo. So vitu kidogo sana tunapata hapo kwa retention. Jambo lingine nitazungumzia ni pia vile ambavyo tunasema watu wanaenda college, watu wanaenda wapi. And CBC ilipoanza, tuliona kwamba ni kitu ambacho itasaidia. Na bado wengine wetu tunaamini ni kitu ambacho itasaidia. Implementation tu ndio inafanya. Manake, atuwezi somea kitu kimoja sisi wote. Na vile ambavyo zimeekwa kwenye hizo ranks, zimeekwa vile mtu mwenye amesomea daktari, ana rank kiakili, anaonekana yeye ndio, you know, amesoma sana, akom sharp, akom bright, akom nini. Lakini kuna mambo ambayo sisi wenyewe kama watu, kama mimi, kile ambacho nilisomea huwa sisemi, manake naitumia tu kwangu, personally kwangu. Lakini pahali ambapo nimepata kazi, pahali ambapo ninatoa unga, ni kitu tofauti sana. Ambapo sasa nimerudi nianze kusomea hiyo kitu tofauti ambayo inanisaidia. Ndiyo. Kwa maisha. So tunaona kuna hiyo disconnect katika vile ambavyo elimu yetu inasongeshwa. The basic, kwa sawa, tunahitaji hiyo basic information. Ukiendelea kukua, mtoto huwa amejua ni nini anataka kufanya. Na tunaassume watu wajui. Ndiyo. Mtoto huwa amejua ni nini anataka kufanya. So tukiendelea kusoma, tuko na hii system ambayo inashinda iki, it beats us into a certain way. Ina two box pahali. Tukiwa kwa hiyo box na tumekalishwa kwa hiyo box for a long time, ni vigumu sana kujiondoa. So inabidi ukue we mwenyewe unaufahamu kuwa hapa kuna box niliingizwa yenye siku anafaa kuingia. Ndio uanze kufikiria hii box naitoka aje. Mara ya kwanza. Manake wazazi wetu walikuwa natuambia soma kwa bidii ukue nini? Daktari. Soma, hakuna mwenye anatuambia soma ukue mwalimu. Ndiyo. Soma ukue. So, hizi vitu zingine nani angefanya. So, tuko hapa, tuko na, tunadharau kazi zingine. Kwa sababu, sio hizo tuliambiwa tunaweza fanya. Sio liwepo ndani yetu. Lakini toka hapa uone mtu mwenye anafanya mjengo, ako tu sawa. Yeye kila siku akona yake ya kuweka mfukoni, akijipanga vizuri, akona zake anaweza save 100, anaweza akifanya hivyo in 10 years atakuwa mbali sana. Utakuwa unashindwa na huyu mwenye alikuwa anatubebea mawe kwa mjengo. Ndio. Aliiba pesa wapi? Hiyo ni shida tuko nayo. Atuoni kama mtu anaweza kujiendeleza polepole. Jambo lingine around hii swala la unemployment ni eti serikali ime our president kila mara tunaona akisema kuna opportunities ziko nje, kuna opportunities ziko nje. Na tumelelewa, I feel like ni kitu ya ukoloni kufikiria kuwa hatuwezi huku kwetu. Hatuwezi huku kwetu. So watu wanatafuta opportunities za kwenda nje. Na watu wakitafuta opportunities za kwenda nje, ile kampuni ambayo angefungua nje angeifungua hapa pia, ingechukua watu kadhaa, ingeendeleza uchumi yetu. Ndio. Watu wengi wangeweza kujisustain, kujiendeleza. So tuko na hiyo wale investors ambao wanataka wafanyikazi waende nje wangekuwa persuaded wakuja wafungue kampuni huku kwetu. Kuna hiyo na kuna sisi wenyewe ambao tunaenda nje. Kama saizi wakisema wanataka kuexport watu. Uliona jamaa akisema juzi. Ndio hiyo. Ndio. 250 young people
wenye wanaenda to a developed country mm-hmm. from an developing country. Waona hiyo changamoto? Ndio. Wanatoka from a developing country. Wanatumia miaka yao mm-hmm. that they are super productive. Ipelekwe kwa country yenye iko already developed. Ndio sisi hatutaifika hapo kwa developed country. Kwa sababu wale watu wangesaidia kujenga nchi yetu tunawapeleka kwingine. Kwingine. Eh. Inakuwa ni vigumu zaidi watu kuweza kufikiana, manake wana tap into tap into the best knowledge, wana tap into mm-hmm. the best energy, wanaendelea kufanya their services kuwa better and better, wanaendelea kuinnovate, manake watakuwa na kila kitu. Kwa hivyo wana innovate katika inji ambayo sio yake. Ndio hiyo. Alafu sasa hiyo inji inatuuzia kwa bei ambayo inatuweka kwa deni. Yes. Alafu huyu jamaa anamwambia wewe sasa umekuwa raia wa huku. Mm-hmm. Unaweza kuleta familia yako tukaishi huku. Sasa huyu jamaa akiondoka, sisi tunabaki pale pale. Sisi tuko na brain drain. Ndio. Inaenda tu. Wale watu ambao wanaweza saidia wanaenda wakiendanga. Wanatuacha tu pale tulikuwa. Tuangalie resources zetu na vile vile ile uwezo wetu wa kubuni nafasi za kazi, ile innovative. Are we not innovative enough? Or ama sisi tuko tu tunangojea tu sasa. Are we not innovative enough kwa kishwana kwamba we can create even one or two? We are. Na ukiangalia hii mambo ya innovation, utaona, nitazungumzia kitu kidogo tu. Utaona mtu atakuja na idea, atazungumza na watu, watu watafuata idea yake. Lakini tunatokea wapi? Watu hawajui, kuna organization kama KIPI, Intellectual Property Industry, mm-hmm. Industrial Intellectual Property, industry, that wanaweza kukopiraitia idea yako that you are using, ni idea Ndiyo. Bado. Ikuwe credited to wewe. Ndiyo, mtu mwingine akitumia tunaiona. Yes, kuna bodies zingine pia ambazo zina copyright. Kuna vitu zinaitwa patent. Kuna vitu, na ndizo naona, watu wengi huko majuu wametumia. Amekuja, wamechukua, na unaziona sana especially kwa madao. Ndiyo. Wamekuja, sisi nyanya yangu alikuwa yachuna majani, waumwa na kichwa, na kupondea, na kuwekea maji wa kunywa kichwa ya poa. Ndiyo. So hiyo ni dawa. Tumekuwa nayo. Lakini yule ambaye atakuja ataiona, atachukua, ataenda angalia, chambua, aseme properties zake hizi. Nyanya yangu angekuwa na huo uwezo wa kucopyright hii ni dawa mm-hmm. ya kwetu ya kutoka kwangu. Ndiyo. Wangekuwa lazima wanilipe ndio. Mm-hmm. Walipe familia yetu mm-hmm. ndio watumie hiyo majani yenye wanataka kutumia kutoa hiyo dawa. Ndiyo. So wengi wetu hatuna across the board hatujapata hiyo information that idea yoyote ambayo tuko nayo tunaweza kuicopyright, na tukicopyright it is credited to us. So anyone else that does anything around it, akitaka kubuild from your idea yako, then lazima kuna lazima, percentage kuje kwako. Yes, mm-hmm. lazima afikirie kwanza mwanzo, ndio ikue. So unaona innovations mingi, watu wengi wa Afrika wanafanya kitu, ama unaona mtu ameinvent kitu, anatumia kwake mtaani, inaangazwa kwenye habari, ni nini, kidogo kidogo mtu yaenda hapi? Amechukuliwa yoenda majuu. Mm-hmm. Ameenda kusupportiwa huko. Ndiyo. Ikirudi si yake. Ni ya kampuni ambayo ilimchukua kwenda majuu. Mm-hmm. Society ambayo hatuna, tunao, ni ule ile ujuzi ya kuhakikisha ile ambayo tuko nayo tunairetain. Ndiyo bado hatujapata. Hiyo information. Ndiyo bado watu wengi hawana. Asante. Shikilia hapo tupumue kidogo, tukirejea ndugu mpenzi wangu tutakuja kumalizia mazungumzo ya siku ya leo. Pia ndaweza kusoma jumbe zako, na vile vile bado ndaweza kucheza sauti yako kama umetuma pale kwenye WhatsApp voice note. Kwa hivyo kama umetuma ama unataka kutuma ujumbe wako kwenye WhatsApp voice note, unatuma kwa 0710606799. Ndizo nambari zetu za mazungumzo asubuhi ya leo. 99.9 Mtaani Radio. Mtaani Radio. Mtaani Radio. Sauti ya mtaa. Mtaani Radio. Mtaani Radio. Mtaani Radio. Sauti ya mtaa. 99.9 Mtaani Radio. Sauti ya mtaa. Mashabiki wetu wanapenda kuzungumza nasi ndani ya makala Amka na Mtaa.
salimia sanga hapo hivyo. Nimesalimika sana Mike. Asante kwa kuja manake nilikuwa na uwawa. I was being killed. I was being roasted alive. Karibu bado uniokoe bana. Ama wale wote nizamisha tena. Nimesikia mwingine hapo hivi kijana anaitwa Jindo Sala ama Tijinani. Anajipiga kifua mara kwa alikuja sound ni bao tatu. Ndio. Sasa kwa nika timu gani walipiga? Nashangaa hata mimi. Kabisa. Tunazungumza na kujadili na kuhusu wewe na mahali uliko hapo mtaani. Ukinunua mkate ugobe kwa mkono, wanasema ugobe mkate kwa mkono kwa wale wa kulani. Ukikipwa, ndio. Wanasema wanakuta mkate na kuwa kipwani kura. Sama wanataka mbobo hapo. It is a delivery. Hapo delivery ikikuja. Ikiwa wa vibambi na washinda. Hii wapa watajifanya wako na pesa. Vitaisha tu watarudi kwa vibani. Bala. Wasiliana nasi kwa njia mpe kabisa. Rekodi sauti yako kwenye WhatsApp, yani WhatsApp voice note kwa nambari 0710606799 ili kutoa maoni yako. Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Kamadia Mata na Boniface Onsongo. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuba ulipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444#, au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa, Mtaani Radio imekuwa ikitamba katika mawimbi yako ya redio. Kilimani, Kawangware, Gatina, Kileleshwa, Kabiro, Mutuini, Ngando, Riruta, Uthiru Ruthimitu, Waidhaka na kila pembe ya Dagoretti na viunga vyake. Na sasa unaweza wasiliana nasi kwa kurekodi sauti kwenye WhatsApp, yani WhatsApp voice note, kupitia kwa nambari 0710606799 ili kuchangia vipindi vyetu. Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Haya, tunaendelea mbele ndugu mpenzi wangu, ikiwa tumesalia kama dakika 15 hivi ili tuweze kutamatisha mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Kuna huyu jamaa anaitwa Kirima Watungu Noi, nimemwona hapa sahari ndani ya 99.9 FM. Pia ameweza kujiunga na sisi hapa kwenye makala Amka na Mtaa asubuhi ya leo. Kuna baadhi tu ya maswali tu ambayo itakuwa namhusisha na pia mgeni wangu hapa ndani ya kipindi Amka na Mtaa kwa asubuhi ya leo. Alafu kuna huyu jamaa anaitwa Benjamin Nyaboro. Benjamin Nyaboro anazungumza kuhusiana na masuala ya ufisadi. Na katika masuala yake ya ufisadi anasema, je, ni hatua zipi za kupambana na ufisadi ambazo zinafaa kuwa na zimepewa ufanisi? Tumeshazungumzia masuala haya ufisadi kwa kina zaidi. Na mbinu, sijui sasa kama tunahitaji kubadilisha mbinu ama tunataka kufanya nini. Florence atatusaidia ili kuweza kuelewa pale kama tunahitaji kubadilisha mbinu. Maanake hiyo ni masuala mambo ambayo yanatusumbua sana. Jogu wa trench coat vile vile na kuona unasema unafuatilia kipindi, asante sana kwa kuwa ndani ya kipindi ya asubuhi ya leo. Uwe na asubuhi njema. Jared Abega ama ni Jared Abuga pia, nimekuona pia hapa ndani ya makala Amka na Mtaa. Yobeshi ya Beshae Manase mwana wa Liverpool nawakilisha show, asante sana kwa kuwa ndani ya 99.9. Kibalama Frank, alafu kuna nani huyu mwingine, kuna Dagoretti Gossip Club unasema pia unafuatilia kwa kipindi ya asubuhi ya leo. Ibrahim Kadawala pia unazidi kusikiliza kipindi ya Amka na Mtaa kwa asubuhi ya leo. Tuma ujumbe wako pale kwenye 0710606799. Eliud Rono, pia nimekuona, tuko pamoja sana ndani ya makala Amka na Mtaa kwa asubuhi ya leo. Kabla tusonge mbele sana, nataka tuangazie mabadiliko katika mfumo wa elimu, ile change of curriculum humu nchini. Florence, tukubaliana mimi kwamba umeweza kutaja kuhusiana ukasema masomo pia imechangia matatizo ambayo yanatukumba kwa sasa.
Na mfumo wa CBC umeleta mabadiliko gani tangu ulipoanzishwa humu nchini? Tukiangazia saa hizi kwamba nilikuwa naangalia hivi majuzi walisema wale wanafunzi ambao wanaenda sasa grade 9 haijulikani kama wanaenda ama watabakia bado kwa shule ya msingi. Yani tuko pale katikati. Atujui. Je, ama ndio mwanzo tu ambapo ndio tunajaribu kitu. Itafanikiwa au haitafanikiwa? Ideally mfumo wa CBC ilikuwa ikuje kufanya watu wajue ile ambayo wanaweza taka kufanya. Ndio. So ukiangalia vile ambavyo imepangwa iko na yes yale subjects ambazo tulikuwa tunafanya, lakini iko na mambo ambayo watu wanafanya practically. Jaribu, wanajaribu hili, lile, wakifika hapo wanafanya mtihani. Kitu ambacho imetoa lakini si kabisa ni kitu cha kufanya mtu kujaribu kufanya wanafunzi ndio wa feel wako sawa regardless of marks ambazo wanapata. Maanake ona hata hiyo grading system yao ime change. Ndio. It's approaching average, excellent. Ndio. Average, above average. Hivyo vile wanasema hiyo maneno ndio mtoto asifikirie kuwa hawezi. Mtoto asijione mjinga. Maanake yule ambaye kitabu haiingii ndio yuko huku nje yofanya nini? Anatutengenezea nini? Vitu, bidhaa, vifaa. Ako huku kwa innovation, ana invent vitu. Manake yeye hesabu na hesabu ya pesa haijaishi na mtu. Lakini hesabu ya darasa hesabu ya darasa kidogo iko na tashwishi. Ndio. So ona msimu wa CBC ulipochukuliwa, tuliposema haya basi ikuwe vitu practical ambavyo watu walikuwa wakifanya. Tuna bahati sisi ambao tukisoma kabla wabadilishe 844 juu imebadilika kadhaa. Ndio. Tulikuwa na mambo ya hayo ya kufanya. Kulikuwa na practicals, kulikuwa na vitu tulifanya. Mimi mambo ambayo najua ya kupika, chakula ambacho mimi mwenyewe napika ni kule. Ndio. Nilisoma nikiwa class 6. Sia tumefundisha kwa mkuu. Shuleni. So kwa class 6 unajifunza kupika nini? Tulikuwa na tulikuwa na lesson tulikuwa na lesson ya home science. Kushona. Ndio. Hii knitting, crocheting. Ndiyo. Yenye watu sikuizu wanashona wakisema ndio fashion. Ndio fashion watu wana nilisoma primary na tulifanya practically. Ndiyo. Kushona night dress nilifanya primary na tulifanya practically. Ndiyo. So kuna vitu ambavyo zilikuwa na ambavyo naona CBC ya jaribu kurudisha. Ndiyo watu wakwena iyo opportunity ya kuona ni skill gani ni wapi ambapo wanafaa. So kwa hiyo kufanya hivyo vitu, mimi already nilijua kushona si yangu. Acha mtu mwingine atanishonea. Ndio. Fundi yuko. So hizo ndio vitu. Ukaiweka kando, ukasema hapa si mimi. Nikakubali. Ndio mapema. Nikakubali tu mapema kabla msonge mbele. Ndio. So ndio vitu ambavyo CBC yajaribu kuleta, yajaribu kurudisha. Swala sasa hilo la wale ambao wanatoka wakimaliza wataenda wapi, wataenda vipi? Is a question of implementation. Ndio. Si swali ya hawana ujuzi, hawana ujumbe, hawajasoma. Is a question of implementation. Vile ambavyo hii CBC liroliwa out. And there was enough time. Yeah. Manake najua mwenye alianza, tuna mtoto wako size ya kwa class 7, grade 7. Yeah. So akianza, ilianza na yeye akiwa grade 3. Iyo mda yote, tulikuwa na enough time. Ya kuplan. Ya kuplan. Ndio. Ndiyo ikifika wakati ambapo watu wanaenda the next level, wanaweza kuenda vizuri. But what did we do? Did we plan? If we planned, where are the plans? Who knows what the plans were? Na kwa nini saizi ambapo watu sasa wamefika hapa wanataka kusonga to the next level? Ndiyo tunasema hatuna. Manake ni kitu ambao tumejua for 4 years. Ya kwamba hii kitu inakuja. Hii kitu. Hawa watoto watashinda hii class yenye tumeanza nayo. Ndiyo. Tulianza nao wakiwa class 3. Ndiyo. Hawa yenye tulianza nao wakiwa grade 3. In 4 years time watakuwa grade 7. Bas. In this number of years, I think kuna wengine walianza grade 4. In this number of years, watakuwa wamefika hapa. So transition yao itakaa aje. So more and more I feel like it's a question of not planning and iyo practicality ya within the ministries na vile ujumbe inafika towards the different sectors. Vile inapitishwa. Kuna vitu zime prioritizewa that may not necessarily have been aiding iyo
implementation ya venye CBC itaka. Mm. So changamoto ni zipi za hizi CBC kwa sisi kwa wanafunzi, wazazi na walimu? Kwa wanafunzi, I see a lot of wanafunzi wakisema wako na a lot of work, homework alongside hizo practicals, which means at a timing ya mwanafunzi kupata hiyo space ya kukaa tulie kwanza arudishe akili. Manake kama akili yako bado ya kuwa, you need some kind of time ya Kenya umesoma hiyo siku, upumzike, ndio isink in, ikae, isonge. So I see a lot of watu wakisema kuna changamoto ya hii homework yenye wako nayo ni mingi. Ndio. Ni vitu mingi ambavyo wanafaa kufanya at the same time. So mtoto anakuwa mara kwa mara unaona anakosa hii hata time ya kwenda kucheza, saa zingine anakosa. Kucheza labda acheze na wale ambao wako nao shuleni. Akirudi nyumbani ni homework, akimaliza aoge kule alale. Mhm. Hakuna hiyo time ya hizi vitu. Ndio. Ah, kitu kingine ambacho imefanya ni kwa mzazi. Tumesema cost of living imepanda. Lakini vitu ambavyo watoto wanaitishwa shuleni, vitu ambavyo watoto wanahitaji shuleni for hii curriculum ya CBC. Ndio. Kila wiki kuna kitu mzazi anafaa kununua. Kila wiki. Wakati mwingine depending on homework ni kila siku kuna kitu mzazi anafaa kufanya. Mm. Kuna kitu mzazi anafaa kuchangia. While najua ni kusema mzazi anafaa kuwa na mtoto wake, mzazi anafaa ku, you know, kuzungumza na kukaa vizuri na mtoto wake. Bado kuna elements za uwezo wa mzazi kufanya hivyo ni upi. Ndio. Manake ukisema kama mtu anatoka nyumbani kupata chakula ni kigumu, kuongezea nyingine ya kununua vitu vya CBC ya kuwa ngumu zaidi. So unapata kuna watu consistently wako, yes kuna kitu aliambiwa afanye, but ile strain yenye inaeka kwenye jamii, kwa familia pia inaenda ikiongezeka. Kuna haja ya kufanya mabadiliko zaidi katika mfumo? Sina uhakika kabisa kama ni mabadiliko yatahitajika ama ni kuwa na mpangilio mzuri wa kuimplement yale ambayo tuko nayo. Tumekuwa na habit ya kama hii haifanyi tunasonga the next one. Kama hatujajua haswa challenges na ni zipi tunaweza tatua. Ndiyo. So tukifika pale ambapo tunaweza kutatua challenges za hii na imefika hapa na tumeona tumetatua zile ambazo tunaweza, hizi zingine hatuwezi na ni kubwa sana, ndio tufikirie nyingine. The other thing is kuna vitu ambavyo katika hiyo curriculum might be missing, and I will talk about kama mimi nikiwa shule, tukiwa kwa darasa yetu ya both science na home science, tulilearn a lot about ourselves and our bodies na vile tunagrow. Iyo gradually, age appropriate kwa kila level was there. Na that is one element yenye nime notice inaenda ikitolewa kwa curriculum za watu, inaenda ikitolewa kwa syllabus. Ndiyo. Inagusiwa tu juju. Iko hivi. Ndiyo. Alafu watu wanasonga. Mm-hmm. Which means mtoto hata kuwa na ile kujielewa vizuri kama anagrow na vile ambavyo anagrow. Manake at different points kuna vitu mtu anafaa kuwa akijua. Na ni vitu ambavyo saa zingine tunasema ni vitu mzazi anafaa kuzungumza na mtoto wake. Mm-hmm. But kuna vitu ambavyo mtoto pia wakati mwingine hawezi kuuliza mzazi. Ni rahisi akiuliza shuleni. In a learning kwa situation ya kulearn, kila mtu anauliza with hiyo lens ya nataka kujua. Ndiyo. Ukiwa nyumbani, wakati mwingine unaangalia mzazi unaona leo ile muda konayo. Si ya kuongea. Acha ikae. Lakini shuleni ni masomo. Lazima utapata moja, mbili, tatu. Mm. Yenye, ata mzazi akiona mliongea moja, mbili, tatu, ata yeye atajiprepare kwa sababu atajua conversation itakuwa yaja. Ndiyo. So kuna vitu kidogo, adjustments tu kidogo ambazo zinaweza saidia. Asante sana. Tunafika mwisho hapa hivi, lakini nina swali moja ambalo ningependa kukuuliza kalafu utakuwa unatupatia parting shot yako kuhusiana na unapojibu swali hilo, alafu uweze kutupatia parting shot yako, maana yake naona tumesalia kama dakika 5 hivi uweze kutumia majira ya saa 3.
na mambo ambayo inahusiana na mabadiliko katika tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini. Tumesoma ripoti mbalimbali. Kriegler report ilikuwepo pale ikasema kwamba kabla ya uchaguzi makamishna wanafaa kuwa ofisini kwa muda unaofaa waweze kuelewa the terrains za kuandaa election na mambo mengine kama hayo. Saizi tuko na chini ya miaka miwili, manake tukiondoa mwaka mmoja ule wa 2027 ambao ni nusu, ni kama miaka miwili hivi tuweze kufanya uchaguzi mkuu. Hatuna tume ya kuandaa uchaguzi. Kikatiba pia ilikuwa inafanya tufanye ile inaitwa boundaries review. Hadi kufikia sasa hatujafanya. Kumbuka kwamba kuna vitu vingine ambavyo sasa mahakama ishatoa uamuzi kwamba inafaa ikuwe inafanyika. Hatuna hiyo tume ya kufanya hiyo swala ya kuandaa hiyo uchaguzi, hiyo ya kuandaa hizo vitu. Kuna watu mahali saa hizi maeneo bunge hawana wawakilishi, mwingine alifariki, mwingine aliondolewa na mahakama. Sasa inakuwaje kuhusiana na swala hili ambapo na hapa ndio bado tunajua kuzungumzia kuhusiana na uongozi bora. Jinsi walikuwa wanasema tunahitaji pia IBC iwekwe kwa kwenye inaitwa ni iwekwe mamlakani ili tusaidie kuwaita baadhi ya wabunge warejee nyumbani. Inakuwaje wakati ambapo unazungumzia swala hilo? IBC kizungumkuti. Lakini nitasema kwanza nimefanya kazi ya IBC. Kidogo hii tu ya election period. Na katika hiyo period hivi barua tu hivi. Hiyo hata mimi nimefanya sana. Ilinisaidia sana hizi za mwanzo mwanzo huko. Kweli. Ndio. Na katika kufanya kazi huko, manake nilianza kama clerk, nikasonga, nikienda nikiapply, eventually by elections nilikuwa DRO2. Ndio. Na kwa hiyo process ya IBC mwanzo ni process ambayo in fact vile sheria inasema inahitaji hiyo time mtu akue hapo kwenye hiyo kiti, akue anaelewa na anaweza kuona vitu, manake ni kitu ambacho ni mambo delicate kuhusu uongozi yetu. So lazima mtu akue amefika hapo. Na tukiendelea tunaona after hii ruling ya koti tuliona walisema IBC irudishwe, tukaona president akienda akisema sawa hiyo act ya IBC nimeiendorse ikuje ikue, but hatujaona a lot of progress in kitu ambacho inafanyika. Ndio hatujaona a lot of progress in hiyo constitution vizuri ndio IBC iweze kuwa functional. After hiyo progress haijaonekana, kuna mtu anataka ku propose bill. Siko sure kama me propose kabisa haswa. Ndio. In parliament ya kuongeza term ya uongozi from 5 to 7 years. Yeah. Yume so, senator wanani? Anaruhu mswada. Ndio. Ndio. Haya, huyu anataka kuiweka kwenye parliament. So hatuna uhakika haswa kama kutokuwa na IBC sahi inahusiana na huo mswada ambao wanataka kupeleka. Ndio. One, hatuna uhakika kabisa kama zinahusiana. La pili ni, so tutasema katika huo uongozi bora, wale ambao wametolewa na koti, wale ambao wametuacha, wameenda kuwa ancestors, hatujui kaunti zao zinaendelea aje. Manake hakuna hiyo feedback ya kuripota. Hatujui nani anafeel hiyo gap ya hapo. Ni nini ina happen huko. Which means kuna open gap ya ufisadi. Mambo tu manake fedha zinafanyika, manake zikitolewa zikipita kwa hiyo constituency office zinaenda kwa nani? Either zinatolewa ama hazitolewi. Ndiyo. Kama zinatolewa, nani anaulizwa zikitolewa? Kama hazitolewi, maendeleo ya hizi counties zinaendelea aje? Ikikuja hiyo story ya boundaries, IBC time and again wamekuwa wakifanya boundaries vizuri sana, na boundaries zao ni tofauti na boundaries ambazo tunasoma kwa geography. Ndiyo. And the reason why ni tofauti ni wanaangalia ni distance gani yenye itaruhusu sisi wananchi kwenda kupiga kura kwa uraisi. So they set boundaries like that. Na hizo ni boundaries specifically za IBC. Si za zenye utaenda upeleke hii ni map, sasa hii ni map ya Kenya, hizi ndio boundaries zetu. But zinasetiwa kulingana na the population yenye iko hapo and accessibility ya watu wako kwa hiyo space kufanya nini? Kufika kwa polling station. Kwa sababu wakati mwingine polling station, vitu ambazo zinaweza patikana kama polling station ni mbali. So watu wengi hawataenda kupiga kura. Kama wale wazee, hutafanya nyako atembee
10 kilometers mm-hmm. akienda kupiga kura. Ndio. So hizo ndio vitu ambavyo IBC inazingatia kifanya hizo boundaries. But by and large lazima IBC ikue imekuwa constituted and fully functioning ndio hizo vitu ziendelee. Na kwa sasa bado tunasubiri. Mm-hmm. Nataka nikushukuru sana Florence kutenga muda wako na kuweza kufika hapa ndani ya makala Amka Na Mtaa. Najua ndio mwanzo tu. Tutafanya vipindi vingi tu kuhusiana na masuala haya ya uhamasishaji na vile vile masuala ya accountability na vile vile masuala ya transparency. Kuna vipindi vingi tu ambavyo tunafanya hasa ambapo tunaelekea hapa mbele katika masuala mengi tu. Kuna swala la kutimuliwa kwa Gashagwa leo. Sijui wewe unasema hisia zako ni zipi kwanza kuhusiana na swala hilo by the way. Aende asiende ama atulie asitulie. Maanake kila mtu ana maoni yake tofauti. Nimezungumza na watu pale nje wanasema kama walichaguliwa pamoja wengine wanataka waende pamoja. Kuna wengine wanasema sasa ni wakati wa yeye kuondoka. Yaani kila mtu ana hisia zake tu. Sijai kuona Wakenya wakiwa na nafasi nzuri ya kuweza kuzungumzia masuala ambayo inawakumba kama wakati huo. Yaani yaani kila mtu ana hisia tu zake. Wewe unaonaje ama to preserve your comment for another day? Ni kama tutaipreserve for another day. Hiyo nina maoni chungu mzima. Tuipreserve it for another day. Tunahitaji muda. Asante sana. Kwa kuzungumzia hivi. Ndugu mpenzi wangu, tumekamilisha kipindi cha Amka Na Mtaa asubuhi ya leo kwenye mazungumzo yetu asubuhi ya leo, na ni wazi kwamba kuna changamoto nyingi tu ambazo zinatukumba kwenye taifa letu hili la Kenya na linahitaji ushirikiano wa pamoja. Alafu vile vile katika mazungumzo haya tumegusia masuala muhimu kama vile vile kupanda kwa gharama ya maisha, utekelezaji wa ugatuzi, mfumo wa afya, ajira kwa vijana, vita dhidi ya ufisadi, na ni kwamba ni matumaini yangu mimi na vile vile mgeni wangu hapa hivi Florence ya kwamba mjadala ya leo imekupa mwanga na vile vile kukuchochea fikra zako ili kuleta mabadiliko. Mwenzangu vile vile bwana Unsongo pia anasema asante kwa ushirikiano wako na vile vile kwa maoni yako hapa ambayo umeweza kutolea hapa. Tunapata taarifa za habari majira ya saa 3. Maana tumechelewesha kidogo tu kutokana na mazungumzo haya ambayo tumekuwa tukiwa naye hapa ndani ya 99.9. Tutarejea na mengi zaidi baada ya taarifa hizo za majira ya saa 3 asubuhi. Kila Mkenya anastahili kupata huduma bora za afya. Hakuna mtu anaye